Oya, oda bwana. Sasa mnataka kusikia na mnaongea. Acha hivi naongea. Mimi nikisimama hapa leo, wacha niongee mambo ya Passaris. Sitaenda kwa hizo zingine. Wacha niongee kwa mambo ya Passaris juu anavaa bra kama mimi. Niko na right kuongea kuhusu yeye. Wacha niongee kwa Passaris. Na Passaris tulikuwa tunampenda hadi tukampea jina ya Akinyi ya Nyango. Passaris Mudoni Anyango. Tulimpea jina vizuri tukimpenda. Lakini Passaris, wacha nikuambie, venye tulikuingiza hadi ukakaa ndani yetu, at least umekuwa na shape kiasi. Hadi hiyo jina ya Nyango ikaingiana na wewe vizuri na mwili yako. Umetuonesha madharao ya kutosha. Na wacha nikuambie, 2027 inakuja. Raundi hata udaski hata kimbiimuindi. Raundi ulikuwa unadance kama ya wasungu hawa. Lakini Raundi hata ukuje na size gani? Hata Raundi ukuje ndio unajua kutingiza. Raundi tuko na wewe. Hatutakubali hiyo ujinga yako. Tena tukuingize ndani yetu. Wewe ni mama mwingine, tujai pata mama kama wewe. Uko, yani wewe ni mama msaliti. Na ninajua vizuri mama ndio anaongoza. Hapa anawezi niambia hivi na mmeniharibia time. Na wacha nikuambie, mimi najua kwa boma mama ndio ana direct watoto. Na ukishapata mama anaenda penye penye, anaenda hivi. Raundi tuko na wewe. Na baba Raila Amolo Odinga, I think hata kuna hata wini wako anaweza simama women rep. Kama imefika lazima Passaris ndio arudi hapa. Hata wini hata mimi naweza simama kama mnataka mwenye ako na matiti. Niko nazo. Hatutaki mambo ya Passaris Nairobi. Na tutakubali. Na hii ODM yetu imekuwa mtaro. Imekuwa mtaro ya kuvuka. Baba Raila Amolo Odinga, saa hii weka macho vizuri. Uone ni wakina nani wanakudanganyanga wavuke. Raundi, na tutaki mtu tena ajiletea hapa saa hii. Mtu labda ashajua akishikana na watu wa Jakaranda ndio atapata penya rutu vizuri. Raundi tuko na nyinyi, tutakubali. Ati mnatukaribisha, mnatukaribia vizuri pole pole ndio muingize hizo mguu zenu. Hatutakubali Raundi. Baba hiyo iende kwako direct.